Yeah. Okay. Now we should be another Well, what number it is? Na nimefurahishwa sana na ile jinsi vile watu wamejitokeza kwa wingi kupiga kura. Nimekuja hapa kwa kituo hapa Kibiri Ward, kituo inaitwa Omolo Agar. Omolo Agar. Yes. Na nimepata kwamba paka sasa hivi kituo kilifunguliwa wakati ambapo tulitarajia kituo kifunguliwe saa 3. Na paka sasa hivi watu 180 wameshapiga kura hapa katika kituo hiki. Na hii ni ishara kwamba watu wa Homabay na watu ambao wamejiandikisha kama wanachama wa UDA wamejitokeza kwa wingi sana. Nimefurahia kwa sababu mumeona tunatumia mtandao kupiga kura. Hakuna maneno ya karatasi. Unaenda pale, unapata jina yako iko kwa register. Na nimefurahia kwamba hata wamama wamefurahia kupiga kura kwa njia digitali. Tulikuwa na wasiwasi kwamba wengi wao hawataelewa kupiga kura, lakini nimegundua hapa watu wako digital kabisa. One or two inches in Nairobi County pertaining the register. Some of the people who woke up early in the morning did not find themselves in the register. And I want to believe that is just a technicality that the National Elections Board is able to deal with. Immediately I've liaised with them and they are up to task. And I'm sure by midday we will have resumed voting in all those polling sessions that had stopped. So people should be patient with the voting exercise. This is the first time you're using the digital platform. One or two hiccups is expected to happen, and therefore tolerance is highly recommended. Almost 500 people have voted already. I'm also registered as a UDA member. We are happy with the party, and we hope by the end of the day, the voters will have voted at least 80%. This thing is a democratic one, and there's no tension. People thought that it would have been tension, but it is good, and we are happy that the Luos have turned, and the process is on in Homabay County. And we are all happy that we've been outside the government. But this time around, the Luos have decided to work with the government, and the Homabay County as a whole are peaceful.